niambie show bwana. Mnakuwa mnatuharibia. Bwana mambo vipi wanangu? Wana fresh. Shwari kabisa. Kabisa kabisa yani. Nyamwezi mzee wa keko. Yeah, Mr. Kenny. Mr. Nani? Mr. Kenny. Eh, Mr. Kenny watoto. Eh bwana wanangu wa keko tuko tena na Mr. Kenny kwa mara nyingine tena. Yeah. Tutamsikiliza hapa Mr. Kenny anatuambia nini na ametuletea jambo gani leo bwana Shwari lakini. Yeah, ni bwana Shwari kabisa. Shwari kabisa. Shwari kabisa. Bwana leo umekuja kutuletea kopo jipya tena? Eh bwana kuna kopo jipya. Jipya tena lingine. Jipya. Yaani ni balaa. Balaa zaidi ya balaa. Yeah. Ah bwana wanangu wa keko. Ah wa Dar es Salaam na nchi nzima Mr. Kenny nadhani kama mnamjua hivi. Kwa sababu siku sio nyingi alikuwepo hapa tulikuwa naye na tulikuwa tunashia naye hapa. Kwa hiyo tunataka kwanza tusikie ile balaa lake jipya wakati tutakuja kumsikiliza. Bwana anaitwaje kopo jipya? Kopo jipya? Yaani ziko kama mbili hapa sisi. Kwa hiyo umekuja kutambulisha makopo mapya mawili. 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 Umeye anaitwaje moja na tupige moja moja. Ngoja tupige moja moja. Okay. Tuanze na ipi? Bwana anza na mambo mazuri. Mambo mazuri. Mambo mazuri amefanya nini tena? Dai bwana mambo mazuri. Tuambie kidogo mambo mazuri amefanya nini? Okay. Ya, tueleze. Bwana Kajo, yani nilianza na mambo mazuri. Okay. Mambo mazuri mimi nilifanya kama muendelezo wa nyimbo. Ya, kama filamu. Kama filamu. Okay. Mambo mazuri kwamba mwanamke nilikuwa naye. Ya. Kwamba nilizisha kwa kila jambo. Mwanamke huyo. Kidogo dogo tu kidogo dogo. Bwana Mr. Kenny mwanamke alikuwa naye anasema alimridhisha. Ni vibaya mno. Vibaya mno. Kwa hiyo kwamba nilikuwa niko naye nini kwamba hata nikiambia jambo hata nje mimi sielewi. Yaani wewe usikii. Mimi sikii la mtu. Yaani hata mama mzazi. Ah sielewi. Ah bwana msikie. Twende. Unaona? Eh. Lakini ni kwamba nyuma panzia naye kwa ana mambo yake. Kumbe zile hisia zangu mimi kwa kezu wazipo. Yaani ndio tabia ya wawa. Eh. Sawa, hatupendi kusema vibaya maana wanawake ni mama zetu. Okay. Eh, hatuasemi vibaya. Hatuasemi vibaya. Lakini tabia zao zinakuwa kama hivyo yeah. Wameshaandikwa ndio ni kweli kuna wale wenyewe walitutangulia yeah. waliwashindwa tukubaliane na hilo eh bwana usio okay. Hapo kuna nani hapo kwanza kabla bijemisho hajatupigia hiyo mambo mazuri okay hapo niko na yani kama niseme kama ni mtu wangu wa karibu sana supporter wangu vizuri bwana mambo vipi sogea kwenye mic kidogo safi hapo nakupata kabisa mambo ni nani yeah shwari kabisa shwari naona umetulia wewe. Eh bwana usichoke kumsupport Mr. Kenny. Yaani sio choko. Au sio kwa sababu Mr. Kenny mtu hatari sana huyu. Keko wenyewe anajua kwani kuanzia Keko kwenda Mbagala mpaka Newala huko Mtwara tunamwangalia Mr. Kenny midai hapo. Eh mimi ndugu yangu tunafanya kazi sehemu moja. Au sio eh? Basi sawa tutaongea. DJ Mlisho. DJ Mlisho mzee wa moja moja kali. Tunaanza na moja kwanza hapo ya Mr. Kenny wakati unamwandaa huyo jamaa mmoja mbaya mbaya sana huyo jamaa. Na mdude wake huo baba eh bwana Mr. Kenny yep. Hii nyimbo ni studio gani imefanya studio gani hiyo imefanya ghetto sound ghetto sound inapatikana Keko huko hapa napata Google Lambo tusemaje kwa Pugu Pugu kwa kuna Dice huko eh yani hiyo producer nani huyo Dice yeah. Kwa nini sasa studio tutamuita Dice siku moja Dice okay. Unahusika sana utuambie kwa nini unaita studio yako ghetto acheni yeah. Ni studio ya singeli tu eh. Yaani wenyewe sawa mimi kwa mimi nafanya sana nyimbo yani nafanya bongo flavor yeah. Lakini nimeamua kwa mfanye singeli sababu na support watu wa studio. Eh yani sasa hivi bwana si atupendi kuongea mbele. Sio nyinyi ma producer bwana. Unakaa studio kuanzia asubuhi mpaka jioni wanakuja wasanii wa singeli tu. Vibaya mno. Yaani kwamba asilimia kubwa sasa hivi ya vijana wanaochipia wanaingia kwenye singeli. Kwa hiyo ina maana studio si kama tunakuwa kama tunalazimika sana. Eh haina budi yani mwanao akija mdogo wako nini ni support unaimba muziki gani? Singeli. Kwa hiyo sio mbaya ndio muziki wetu na tumeshaupitisha. Okay. Ya DJ Mlisho. Amini kwamba sauti ya Mr. Kenny nikiwa sambamba na mani zungu. Zungu akisembule. Paka balazani tukiingia chumbani na uwa bala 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 mambo yote ya zalani ana kisirani ani laini laini anajua eh huyo mwenyewe kabisa huyo kabisa ndea kwa mganga hisia zangu anazijua bala bala
kwangu watoki hawezi kudanga Yesu tundu la kishua Sio mnene sio mbamba Si wada si watanga Akivaa majakanga Kama sinula majanga Mambo mazuri napata Domana na data Mambo mazuri napata Domana na data Domana na ngangana Nangangana Domana na ngangana Sitaji milupo nishakona naye bwana eh producer kapiga mnanda afu unajua yeye wewe mbona unazidisha speed Mr. Ken hii speed mpya ulokuja nayo leo hii eh bwana speed 180 eh bwana kama nilivyokuambia mziki wa singeli haijalishi kwanza umri haijalishi ni yani namna gani yani kutokana na Mr. Ken sauti ulionitolea hapo bwana sio kweli bwana producer punguza midawadi apunguze mia ototuni Hii nyingine inaitwaje nyingine? Hiyo nyingine ambayo baada ya kufanya hii mambo mazuri yeah. kwamba ni mwanamke ambaye nilikuwa nimezia naye yeah. nikaja na Monica ambaye yeye Monica. Yeah, yeah. Monica yeah. akametoweka kwenda Morogoro. Yeah. Nikapata taarifa la Morogoro ikilosa yeah. Kivungu. Yaani amekuaga sasa. Ajaaga sasa ndopatoroka na mikopo yake. Bwana vitu vya kila. Bwana Monica, huyo mambo mazuri haya. Baada ya mambo mazuri tena Monica tena huyo kaondoka ajaaga. Ajaaga. Sasa tunataka tusikie kwa nini kaondoka Monica alafu hajatuaga. Jamani nyinyi. Filamu hiyo tunaenda. Hiyo kwa bwana wewe unaenda. Nije mwisho tu tumsikie Monica. Ye mlisho kama shine wao. Monica huyo. Jamani safari sio kifo. Nijemisho Monica bwana. Tunaendeza mwendo fulani. Bwana kipindi hiki kibati cha Uruguay. Tupo kwenye kopo jipya na tupo na Mr. Ken. Mr. Ken bwana amekuja na jambo lake. Mimi nahisi tunaweza tukafanya filamu. Filamu, hii ni filamu. Atatoa namba zake za simu hapa na kama kwa maana ni director ama kama mdhamini upo tayari sisi tunaunda filamu yetu hapa. Filamu. Ni kwamba tunahitaji support yako. Na itakamilika filamu kweli. Hiyo ni yani tunaendelea muendelezo. Ili jambo la muendelezo, si ndio maana yake? Kweli kabisa. Kwa hiyo na maana katika muendelezo inahitajika kamera pale ziwepo. Producer Kilanda anatusikia. DJ Mrisho tayari eh? Yeah, 20 guys. 20 Jamani safari sio kifo Ndugu zangu safari sio kifo Mlio kwa safari ni msafiri Chapa Hii ni sauti ya Mr. Ken Joto Amoro Muzika Soro Ninaona bora niende Morogoro nikamtafute Monica nimlete Dar es Salaam mama pane na kesi yake Ninaona bora niende Morogoro nikamtafute Monica nimlete Dar es Salaam apambane na kesi yake ajibu mashtaka Monica ajibu mashtaka chakula sana vyetu huyo Mamba ya mke wangu utakuja kuharibu life yangu juzi ulikopa vikoba ukashindwa kulipa na leo umekopa vijola na jana umekopa vijola na leo umekopa vijola unadaiwa umeshindwa kulipa vikoba kesi zote yani hizo kesi tukampata Unadaiwa umeshindwa kulipa vijola. Tusiende bali sana. Bwana Mr. Ken, nimeisha nipiga hii yote kamili. Safi. Lakini kwanza mpaka hapo kwanza Monica inabidi tukamtafute. Aje kulipa madeni tunachoje madeni au huyo bwana ulomchukua Monica huko Morogoro. Uje ukulipe madeni kwanza. Afu ndo endelee naye. Kabla hata tujasikia maana madeni yatakuwa mengi.
Bwana, hizi nyimbo umerekodi studio moja umesema? Na na producer ndo huyo mmoja au sio? Bwana, producer uko vizuri sana. Na tusio wasanii wa kuhangaika hangaika. Jamaa anakupatia. Kwa hiyo inabidi usimkimbie kwanza mpaka ukimize. Ukitimiza malengo mkimbie, nenda Wasafi. Mambo yanabadilika bwana, hata Diamond alianza kwa Bob Junior. Bob Junior. Baadaye unakuza jambo lako. So lakini si lebo moja. Ya sikushawishi. Lebo moja wewe mnamtajabu. Nani? Diamond. J-Silk Production. Lebo moja mimi na yeye. Kitambo hiyo. Yeye bwana umemtaja J-Silk. Bwana ni mtu mmoja producer hivi. Lebo moja ni nini wewe? Mimi najua Kariakoo. Kariakoo. Sio Diamond. Nasibu Ramadhani. Nasibu Ramadhani kipindicho ana rap, si ndio? Niko naye. E bwana, hizi nyimbo zinapatikana wapi kwenye mitandao ya jamii? E bwana, hizi nyimbo bwana sizingizi mtandao ya jamii. Haujazingizi. Ila tu kwamba watanipata kwenye namba ya simu. Basi watajie namba yako, alafu inabidi ufungue akaunti ya YouTube uweke hivi. Watajie namba hapo. Namba ya simu ni 0712 0712 95 11 11 97. 97 watajie tena. Ni 0712 0712 95 11 97. Bwana, una kiongozi niambie, kiongozi, unaona Mr. Ken unamkubali sana kama Kaji Mpemba anavyomkubali Mr. Ken au sio bwana? Basi usichoke kumsupport bwana kiongozi wetu hapa, au sio? Au sio? Au sio? Harakati zote moja. Kwa hiyo maana na pia nampa moyo sana, sikati tamaa. Sawa, basi video. Lakini video hata ngapi shoot, video ngapi? Video ni shoot lakini ni muda mrefu. Hem, basi hichi kitu hichi tayari tuko nacho. Fungua account YouTube. Tuanze na video ya nyimbo ya kwanza inaitwaje? Nyimbo ya kwanza inaitwa Mambo Mazuri. Mambo Mazuri. Uwe muendelezo na watu wanafuatilia muendelezo. Okay. Ukifanya video rudi hapa tuwaambie kwamba tunaanza na filamu yetu, kama ya support. Kwa sababu wanatufuatilia, tutakuwa nao pamoja kuambia muendelezo unaendeleaje na filamu yetu ya Singeli inaendeleaje. Inaendeleaje. Au sio bwana? Kweli kweli. Ah, kuna zaidi? La zaidi kwamba ni kitu kimoja ambacho kwamba baada ya kwenda kumtafuta Monica, tunatoka Dar es Salaam tunaenda vipi? Ndio kuna safari. Ndio nyimbo ya safari ambayo iko kwa DJ Mlisho kule. Safari. Sawa, basi tutagana wakati safari inapigwa hapa, tunaondoka nayo. Okay. Au sio bwana? Kwa hiyo mnacheza hivi. Nisingependa kwamba kuwasahau watu ambao wana. Muhimu sana. Bwana, watu wa Keko masikio. Msikie Mr. Ken na shout out muda huu. Kule watu wa Keko ambao kwamba wanakaa sasa wanasikiliza, wananiangalia, umeona. Wape shukrani. Lakini ni shukrani juu yao. Yeah. Na vile vile kwamba siwezi kusema nisiwashukuru kwamba Magic FM, Channel 10 Plus, umeona, manager Chacha. Yeah. Lakini vile vile cha kuongezea kwamba hiki ni kipindi ambacho kweli kina mvuto na watu wengi wanapenda kukiangalia. Sasa. Kwa nilikuwa napenda sana kwamba hata wadhamini kwa jitokeze. Yeah. Kwamba kuja ku support yani muziki wetu wa Singeli. Yeah. Kwa sababu Singeli tuweze kufanya muziki wa nyumbani. Hey. Usimame kwa muziki wa nyumbani. Kweli kabisa. Hiyo inaeleweka. Unajua kwa muda huu anaikataa. Kuhusu Singeli. Wewe tumuite nani? Bwana siku tu. Tumuite nani? Mnafiki. Kwa sababu hata wao wenyewe sasa hivi wanaimba Singeli. Singeli. Na wenyewe wanajua kabisa nitafanya lakini nisipofanya hichi wananchi watakuwa hawanitaki. Ushanisoma vizuri. Kwa hiyo atafanya lakini atarudi kidogo kwetu. Kutuliwaza. Lakini vile vile bwana Kaji Mpemba, maana ongea sema bwana msikilize tusahau. Lakini sio mbaya kwamba moja kwa moja sababu Jumatano unaanza video. Okay, jamani Jumatano wapi video? Video inafanya SM kipande kimoja ambacho kaonekana ni kanashi naye. Lakini namalizia Morogoro. Yaani haina uongo kwa wale walio kwa Morogoro kule. Wanasubiri. Bwana wanangu Morogoro huko, Ifakara hapo. Ifakara, Morogoro mjini kwanza pale Msambu. Morogoro mjini Msambu hapo. Kilosa, Kivungu, Kilangali huko na huko wapi, huko kwenye milima forest. Udizungwa huko, Udizungwa. Basi sawa. Wanasubiri au sio? Basi sawa, tuna wanangu hapa Mtongani, sasa najua wanasikiliza. Wakina Kigomba. Unaona wakina nani bwana? Basi sawa Mr. Ken. Tuko wengi sana leo Mr. Ken. Tuko wengi sana, yani unajua wanda ni weekend alafu ni mwaka mpya. Au sio bwana? Tuko kama 890. Na hujua bwana. Kwa hiyo nataka nikuwekee hilo, inaitwaje hilo? Safari. Bwana DJ Mrisho. Hiyo ndo namfuata Monica. Yaani wakati tunafanya safari na sisi. Au sio? Sasa. DJ Mrisho. Tuwekee DJ nini inaitwa safari wakati
wakati Mr. Kenny anaondoka huko analicheza. Yaani huko analicheza yani. Nataka ucheze tukuone kidogo. Au sio? Okay, ona. Haina shida.